Welcome back to our YouTube channel. This is the Cream in All Chicha channel. And if you're new, kindly subscribe, like, share, and comment, follow us. And follow us on all social media platforms at Cream in All 254 channel. TikTok, kila mahali tuko. So unajua. Yeah, I'm your host, Morgan Nerico. And I'm your host, Mr. CEO, Mwenye. Apo. So today, tumamotongele kuhusu Sabasaba. What's the real meaning of Sabasaba? Tukiuliza, what comes in your mind ukisikia jina Sabasaba? What comes in your mind? Nikisikia Sabasaba kutoka mahali, nisikia Sabasaba, mimi najua ni maandamano. Maandamano? That's according to you. Even though mimi nikisikia Sabasaba, mimi nasikia maandamano. Maandamano, mimi sidhani gani maandamano. Okay. On a serious note, mimi najua Sabasaba si maandamano, but Lord, this week nimekuwa nikisikia nikijua Sabasaba ni maandamano. Kile lakini tunajua si maandamano. But limekuwa different. Vice versa. Maandamano ya. Yeah. Sabasaba is a special day, no cheki. Si siku ya maandamano. Although they somehow be, they are somehow related, like mitayo kai pinch kiasi. Yeah, but sasa although zote kulikuwa na maandamano in between, but not the maandamano that you are going through now, no cheki. Julio ndo kula tia gas watu wamemosha uso na maziwa. But the previous ilikuwa it's okay. At last time walikula tia gas wengine wasa walikufa. This time only imeenda climax. Like in this time imeenda climax. But hatujasikia death cases bado. But lakini moja sasa Sabasaba is a day to be celebrated, na cheki. Yes. Yeah. Lakini leo na mon ba.